Baada ya mafunzo ya miezi mitatu, wajasiriamali hawa tayari wameshatengeneza bidhaa za aina mbalimbali zikiwemo nguo pamoja na mapambo. Wajasiriamali na washauri kwamba mafunzo haya yakawe ni chanya kwenye jamii, kwa sababu unapotoka mahali hapa unabidi uwe tofauti na watu wengine. Kwa bidhaa hivi zetu tumejikita sana kwenye kuzalisha bidhaa ambazo zinatumika kwa kurudiwa, lakini pia ni rafiki kwa mazingira yetu. Na hapa wanasema mafunzo waliyopata yatawasaidia kupeleka bidhaa zao katika soko la dunia. Yametupa nafasi ya sisi pia kututangaza katika nchi mbalimbali, lakini vile vile pia kutuhamasisha na makundi mbalimbali Tanzania. Nimejifunza kwanza namna bora ya kuandika maandiko mradi ya kiujasiriamali, lakini pia namna gani bidhaa unaweza ukazitoa shambani na ukaziboresha zaidi ukaziweza kuingiza masokoni. Balozi wa Marekani hapa nchini Donald Wright anasema mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wa kibiashara wanawake hapa nchini. Because when women succeed, they are more likely to invest their earnings in their families, their communities, and paying for things like their child's education and health care. Sisi pia kama serikali tunatoa mikopo kwa vikundi. Kiangalia rate ya urudishaji, kwa mfano kwa Kisarawe ni 44% tu. Karibuni 66% wana struggle kurudisha. Lakini pia ukitrack vile vikundi vingi bado havilasti. Hadi sasa wanawake 207 wamenufaika na program ya AWE katika mkoa wa Dar es Salaam, Iringa, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Pwani na visiwa vya Zanzibar. Jumla ya wajasiriamali 50 wanawake kutoka mkoa wa Dar es Salaam na Bagamoyo wamejifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ambayo yameendeshwa na ubalozi wa Marekani hapa nchini, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kufanya biashara ndani na nje ya Tanzania. Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Mali Ocheto, TBC1.